Tunaendelea na Sema na Citizen. Mengi alisemwa wakati Uncle Moody, kama tunga anavyomjua, alivyoweza kupewa majukumu, na hivi sasa mengi ameweza kuzungumzwa baada ya kuweza kuona aliyekuwa mbunge Mary Wambui kuweza kupewa majukumu. Nimeweza kuona barua, nimeweza kuisoma kwa utaratibu zaidi, ya seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akisema kwamba halmashauri ya uajiri nchini Kenya ni majukumu mazito, na anasema kwamba kwa hivi sasa kama maoni yake kwamba hapingi Mary Wambui kuweza kuteuliwa mahali fulani, lakini katika hiki katika halmashauri kima maoni yake ni kwamba ingekuwa si vyema mno, na anamtaka kwamba akatae majukumu hayo, na kama ataendelea basi ameweza kuagiza mawakili wake kusonga mbele na kuweza kulipinga hilo. Kwa tukizungumza na Cornel hapa kabla kuweza kuchukua mapumziko mafupi na kuweza kujua kinachoendelea katika kaunti ile ya Mombasa, ni mjadala ambao hautaisha leo, lakini watu wengi wanasema kwamba tusipokuwa makini utatugawanya kama taifa. Mambo kuhusu wazee kufanya kazi, upande wangu wazee wamepata bahati, sababu serikali iliyoko sahihi si ya wazee. Walisema suki ya vijana itafika siku gani, na vijana wakachukua jukumu ya kutawala, so hii kazi ni yao. Vijana wawache kulia na kujidanganya ita wako kazi, wako na kazi. Wazee ni kwa upaya direction vile wanachofanya kazi, lakini kazi hii na serikali iliyoko sahihi ni ya wazee. Acha nyinyi mnajua ni ya vijana, acha nyinyi mnajua. But kile nafurahia hapa, nasikia kuna kiongozi hapa ambaye anasomea mambo ya kufanya kazi. Mimi siongee mtu ambaye kuna certificate ya university, no. Nataka ongee mtu standard 8 form 4 industrial area, mtu ya kula githeri, mtu ya kupiga viatu rangi, mtu ya kuchoma mahindi kwa barabara. Hii yote ni kazi, manamba, hii yote ni kazi. Hii watu wanajisaidia namna gani? Na kazi yao yote line yao inafungwa. Sasa hii majabu mikaribu kufunjika meno nikipigwa viatu rangi. Napigwa viatu rangi, hiyo mama anafanya kazi yake ili apate ile atoe kodi, hiyo ni kazi. Na anafukuzwa na watu wa city kila siku 300 wanapata. Kwa sababu afuate utaratibu na ustahili. No. Kama utaratibu wanataka, mbona anaweka hapo kibanda? 300 toa ndio ufanye kazi. Na hakuna receipt ya kuonyesha amelipa hii shilingi 300. Kabla niumie, kama ningeumia nani angenilipa? Naongea mtu naitwa Wanjiko. That's why mimi naitwa bunge mzalendo. Mzalendo katika nchi yangu. Nataka mtu yote kutoka chini mpaka juu awe anasikia mzuri katika serikali hii, katika nchi hii. Asikie mzuri. Mtu akichoma mahindi asikie mzuri. Mtu wa certificate ya university apate kazi. Mtu wa form 4 apate kazi. Mtu wa standard 8 apate kazi, because njaa ni njaa, kwa mkubwa kwa mdogo yote ni njaa. Hii ndio mimi naongea juu yake. Na hii ndio naona kama wazee ambao wamepewa hiyo kazi wanatufungia. Wenyewe wanatufunga kwa njia nyingine. Waache vijana wafanye kazi. Mheshimiwa President anafanya mzuri, na hakikini angekuwa na vijana ambaye wanamsaidia kufanya kazi hiyo. Not wazee. Na mkazito huma nafikiri ameweza kuja na hoja nyingine hapa. Cornel anasema kwamba anashangaa watu wanaposema kwamba vijana wamenyimwa kazi, ilhali walio madarakani ni vijana. Anasema pia tunaonekana wajinga katika kelele, ilhali walio madarakani wote walisema wakati wa vijana ni sasa, na wakapewa kura waongoze taifa wanavyotaka wao. Kuweza kujumuisha vijana, kujumuisha wazee, ni vijana ndio wametaka wazee. Kwa hiyo hilo lieleweke, sio kwamba mzee amelazimisha kijana muongoze katika uongozi. Ni wakati wa vijana kuendesha nchi wanavyotaka wao. Walio madarakani ni vijana, wasilaumu wazee, wao wao katika usukani. Nilizungumziaje hilo? Ya, kwa majina naitwa Kizito Uma. Mimi ndio speaker wa bunge wa Zalendo. Okay, kuhusu hii mada ya vijana kukosa kupewa kazi, unajua vijana, sijui kama wanaelewa, lakini hawa watu walioeleza vizuri sana watawapatia kazi, lakini hiyo kazi yenyewe kwa miaka ingine iliyopita mpaka sasa ilikuwa hakuna. Nasema hivi, kazi serikali ilitangaza haitaajiri mtu, haitaajiri mfanyikazi wote miaka karibu 6 iliyopita, na hivi sasa tunaambiwa kazi ziko, vijana bado hawatapata kazi. Hiyo ni hali ya juu, kwa sababu walipoingia usukani katika serikali hawakuongea kuhusu mambo ya hiyo kazi. Niliona wakati Moya aliposhika usukani wa serikali, alipomaliza mwaka mmoja, mwaka wa 1980, alitangaza akasema 10% kila kampuni, kila idara iajiri wafanyikazi, na kweli walifanya hivyo. Tukaona kweli
kazi watu wakafanya na viwanda zikazidi kuongezeka mpaka alipotoka. Jambo lingine ni kwamba alipomaliza hivyo akaanzisha tena mpango wa 844. Akasema vijana lazima wajue kazi vile wanavyotaka kufanya, lazima wajue kupika, wajue kujenga, wajue kufanya nini. Akaweka 844. Tuliona hivyo. Lakini sasa hawa jamaa wamechukua serikali, tangu Kibaki alipochukua serikali hakuongea kuhusu mambo ya vijana. Nini Uhuru amechukua kazi hakuongea mambo ya vijana. Kwa sababu mikakati iliyoko ni kwamba viwanda zinafungwa. Viwanda zinafungwa ambazo zingeajiri wafanyakazi. Lakini kwa hilo swali labda kizoweza kuuliza ni kwamba kuna mjadala hapa kabla kuweza kuchukua maoni. Kuna mjadala ambao lazima tuweze kuangalia. Tuna jukumu ambalo lazima tuweze kulipeleka katika serikali kuu. Lakini kuna mwanya uliweza kufunguliwa katika serikali za kaunti kwamba kule tunaweza kuzibuni nyingi nafasi za kazi. Kwa tunaposema kwamba vijana wapewe kazi, tujiulize pia vile vile katika uongozi uliopo katika kaunti zetu, ni tumeweza kufungua, tumeweza kufufua vitu gani, tumeweza kuimarisha vitu, tumeweza kutafuta wawekezaji kutoka nje waje wafanye vitu gani? Maana kaunti zingine zinafaulu, mbona kaunti yangu mimi na wewe umma haijafaulu? Hilo neno hata linashangaza watu wengi sana, kwa sababu ugatuzi ilikuwa inapeleka kazi kule masinani. Lakini kwa sasa vile ilivyofanya sasa, hizo kaunti zinashikwa na serikali mateka, kwa sababu pesa ambayo wanayopewa wende kawa wanapimiwa ili waweze wasiajiri watu vile wanavyotakikana. Ukiangalia vile mtaalamu wa waajiri wafanyakazi vile ameongea hapa, leba ina masharti mazuri sana. Lakini kwa vile iko na masharti mazuri, mbona serikali inawachilia kampuni zikifunga zikiwa katika eneo nini masinani, kama Mumias Sugar, Pepper Mills, sijui Ramisi nini, zote ziko katika counties. Kwa hivyo serikali yenyewe ndiyo imekosa kufanya majukumu ya kulinda wafanyikazi, hasa vijana ambao wanayotaka kazi. Sasa hiyo ukiwa mwanafunzi ambao umetoka university, umefanya engineering, utaenda kiwanda gani? Shikilia hapo hapo, utaenda kiwanda. Swali zuri zaidi kwenda katika kuweza kusikia maoni, lakini kuna kwa sekunde kadhaa. Johnson Sakaja kama seneta anasema kwamba kwa hii nafasi aliyopewa Mary Wamboi apingie kupewa majukumu mengi, lakini hii la hasha. Kwa naye kwamba kuna ukito fulani katika halmashauri ya uajiri wa kitaifa. Kwa hali mashauri ya uajiri wa kitaifa kuna usito mkubwa, na unahitaji mtu ambaye anaelewa vizuri masuala ya wafanyikazi na mambo ya uajiri kwa jumla. Ile sababu ninaona kama senator wetu hapa anaweza kosa kufaulu ni kwa sababu hata sheria ya wafanyikazi katika section 5 inapinga discrimination against mtu yeyote kwa umri, kwa kabila lake, ama kwa rangi yake. Kwa hivyo inampea nafasi Mary Wamboi kwa umri, unless kuna sababu nyingine maalum ambayo utendakazi. Kama wakili anaweza kupeleka kaonesha vigezo kwa mtendakazi wake hoja. Yes. Kama kuna jambo kama hilo anaweza kufaulu. Lakini kulingana vile mambo tunaona, yale tunajua, anaweza kosa kufaulu kupinga ya kwamba asichukue mamlaka hayo. Sababu ya umri na kadhalika. Yes. Na bila shaka tutaweza kuangalia baadhi ya wananchi wamesemaje kutoka maeneo tofauti tofauti. Vijana ni wengi sana ambao hawana kazi. Na swala la wazee kwa mia ofisini, hilo mimi naliunga mkono kabisa, kwa sababu mifano tuko nayo. Unaona tu mzee ni driver wa county government, amekaa for almost 25 years and the same position. Mimi naunga wazee kupata kazi maradufu, kwa sababu unakuta ile masomo aliyokuwa zamani, wale wazee waliokuwa wako kwa kazi na wanapata kazi wako wametii ile sheria ile ilikuwa kwa masomo yao kitambo. Mpaka leo hii mzee kukuwa kwa ofisi anakuwa na hekima na kuheshimu ile kazi anafanya. So wewe ukija kwangu mimi niko na watoto watano at my age of 65,
alafu unakuja unachukua mimi unawacha mtoto wa miaka 25. Alafu baada mimi ya miaka kama 3 nina retire. That is a waste position. Hiyo ni nafasi ambayo imeharibiwa bila kujua inaharibiwa. Kwa hivyo maombi yetu, na hii ninaongea kwa sababu ninaongeanga na watu wengi, si ati hawajui. Unajua rais anakuwa misled huko na watu wawili wanamwambia kwamba you are on course. 90% au 80% ilikuwa ni ya vijana. Unapata wazee ambao wameweka kwa kazi, wengine hawataka kupiga kura. Sasa sisi tunasema Uhuru achukue afanye kazi vizuri wenye alikuwa anasema, na tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoto kuwa sisi vijana tutakuwa viongozi wa kesho. Sasa hii kesho nayo ni siku gani kama amebaki na miaka 3 na atoki? Na vijana hawa tunaambiwa hivi sasa hata mtoto asipatikane nyumbani ni lazima aende shule. Hii ni kumaanisha anataka apate elimu ili awe mtu wa msaada katika taifa letu la Kenya. Na sasa ikiwa nafasi zozote zilizoko, hata rais anachukua wazee bado ndiye anaweka. Sasa hawa vijana ambao tunachukua nafasi wanaenda shuleni, wanasoma. Hata saa hii serikali imeweka pesa nyingi hii ambayo ni ya kusaidia watoto wa university. Wanapotoka hawana kazi, watapataje kulipa hizi loans? Sisi tunataka tupewe kazi. Kama mimi hivi hapa nikipewa kazi hapa kwa boda hapa kufungua geti ya Kenya, nitafanya kazi mzuri. Tukitaka tuweze kuleta vijana wakuwe na kazi, tuwaweke katika hizo nafasi. Lakini tukiweka wazee, vijana wataendelea kuhangaika huko nje, alafu mambo ya security itakuwa shida. Kwa maana kama mpe vijana kazi, vijana watakuwa huko nje wakitafuta, na itabidi wameshika vitu za wenyewe kwa nguvu. Kuna watu wengi ambao ni vijana pia wamepewa kazi. Ile kitu ningependa kusema ni hivi. Mimi sioni ubaya mtu yote kupewa kazi, lakini ni vizuri tuanze kufanya uchunguzi ili watu ambao wanapatiwa kazi wawe watu ambao wanastahili hiyo kazi, wana uwezo na wana experience. Kwa sababu kuna hata watu vijana ambao wamepewa kazi na wanaleta aibu. Kuna vijana ambao tupatie wazee ile chance. Si ati tuweke hivi vijana, hakuna male wanatupeleka. Hata sasa ukiona vizuri economy ya Kenya, madeni na nini, hii inaonyesha tu Kenya inaendeshwa na watu hawana capacity. Sijika wananielewa. So afadhali tuchague wazae ama turudishe hiyo kitu anasemaga ati pesa kwa kazi kwa vijana na pesa kwa wazee. Au vijana wasiguze pesa because wana misuse. Vijana bado wanaendelea kuumia. Na sasa tungeuliza Uhuru Kenyatta ya kwamba vijana wamejaa huku mtaani, huku town hawana kazi, lakini sasa tukiona National Employment Authority wanapatia mtu wako na miaka around 70 na amemaliza wakati yake, na vijana bado wako huku wamesoma, wamefanya kazi, wako na makaratasi na bado hawapati kazi. Tunungeomba Uhuru Kenyatta, tafadhali kumbuka mambo ambayo uliambia wa Kenya wakikuchagua. Utukumbuke vijana, tuko huku tumesoma, tunahitaji nafasi. Na bila shaka mwelekezo wangu anambia muda umesonga, atakana tuweza kukamilisha, na nitampa Samuel kwa dakika kadhaa uweze kunipa kauli yako ya mwisho kwa mada yako hii. Na ninasema ni asante hata kwa citizen kutokalipisha kwa hii kwa. Sasa kwa hii maneno mimi na naweza ongea, serikali kazi inafanya, lakini hata kama vijana wanafewa kazi, hata kama mmoja afanyi kazi mzuri sio wote. Kwa hivyo ningeomba hata kama ni rais angalie upande wa vijana, hata kama itawezekana ndio apewe kama vijana kama wawili watatu, ndio tuangalie tuone vile kazi itafanyika, tuchanganye wote wawili. Kwa sababu hii rais wetu tunaona ni mtu anataka kuacha hii nchi yetu ikiwa na legacy mzuri. Kwa hivyo tungeomba sana angalie upande wa vijana. Na mshukuru sana, ningependa sana tuweze kuendelea na mahojiano, lakini najua kwamba muda unanipiga chenga mwenda. Itumbiri, shukrani sana kwa muda wako. Asanteni sana wazee wangu wa bunge la wazalendo. Ni maoni ambayo kwa kweli kila siku inajenga familia, na inshallah la misi ijayo tutaweza kuendelea na wapi pa kuweza kupapiga msasa katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kauli moja ameweza kutuachia cha stabu imetupa wasiwasi, kwamba kama jua lingetoka kesho yeye pia tungesema naye masuala fulani, lakini nitayabana kwa sasa. Kuwa na mchana mwema. Lulu Hassan, mpenzi mtangazaji, atakuwa anakuja na taarifa.